Historia za wakimbizi kutoka katika bara la Afrika na mafanikio yao kule ambako wanakimbilia na kuanza maisha upya kwa kupatiwa makazi ya kudumu na kuwa raia wa nchi hizo ambao wamekubali kuwachukua hususan katika mabara ya Ulaya, Australia, Marekani pamoja na Canada. Ni vigumu sana kusikia historia zao za mafanikio kwa kule ambako wamepewa makazi ya kudumu na kupatiwa uraia wa nchi hizo. Wakimbizi kutoka katika bara la Afrika, hususan Afrika ya Kati au DRC, Congo pamoja na Burundi, wapo katika nchi hii au taifa hili kubwa la hapa Marekani. American Swahili News kwa kushirikiana na Swahili Villa Online TV tumetengeneza documentary ambayo tumewafuatilia familia za wakimbizi waliokuwa wakiishi katika kambi za Nyarugusu, Kigoma nchini Tanzania zaidi ya miaka 20 iliyopita, na wamekimbilia katika nchi ya Tanzania kutokana na machafuko ya kivita yaliokuwa yakiendelea katika nchi ya Zaire wakati huo. Walikwenda na kuishi au walikimbilia katika kambi za Nyarugusu, Kigoma, ambapo wengi wao walikuwa ni wadogo wa chini ya zaidi ya miaka 3, kama tulivyomfuatilia Mfaume Halweni ambaye aliingia katika kambi za Nyarugusu akiwa kijana mdogo wa miaka 3 na akiwa akielekea katika miaka 4. Aliishi katika kambi ya Nyarugusu zaidi ya miaka 20 pamoja na wazazi wake na kuweza kufanikiwa kupata makazi ya kudumu katika taifa kubwa la hapa Marekani katika jimbo la South Carolina katika mji wa Columbia. Wengine ni Dia Mungu vile vile na mzee Martin, mzee Pitu, wote tumejaribu kuwafuatilia na kujua hali zao zinaendelea vipi. Vile vile tumeongea na kufanya na mazungumzo ya kina zaidi na shahidi Misembo ambaye naye tumemfuatilia na kufanya mahojiano naye katika documentary hii. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News, tunawaleteni documentary hii ambayo tumeitengeneza na kujaribu kutoa picha tu ambayo itaonyesha ni maisha gani hawa ndugu zetu kutoka katika bara la Afrika wameyapitia mpaka kufikia katika hatua ambayo tunaweza kusema kwamba ni hatua kubwa sana katika kipindi kifupi ambacho wamekaa katika taifa hili la Marekani katika jimbo la South Carolina na katika mji wa hapa Columbia. Anawaleteni taarifa hii ni Dr. Patrick Ngula, moja kwa moja kutoka katika studio zake au studio za hapa Columbia, South Carolina, tukishirikiana na studio za Washington DC. Swahili Villa Online TV kwa kushirikiana na American Swahili News, leo tumetembelea makazi ya ndugu zetu kutoka jumuiya ya watu kutoka Congo ambao wako hapo sasa hivi Columbia, South Carolina. Mbele yenu naona ni mzee Bitu, mzee Sanga na mzee Kabwe. Tulishawahi kufanya mazungumzo na mzee Kabwe pamoja na mzee Bitu, na leo tumepata nafasi ya kuonana na mzee Sanga. Kwanza nitaanza mazungumzo haya na mzee Bitu ambaye ni mmoja kati ya wazee katika kijiji hichi cha hapa Columbia, South Carolina. Mzee Bitu, karibu katika mazungumzo yetu. Asante sana. Mimi kwa jina ninaitwa Bitu Etangacha, ninatoka Jamhuri ya Congo na nilikimbia vita vya mwaka 1996. Mwaka 1996 ulikimbia vita kutoka katika nchi gani? Hebu waambie wasikilizaji wetu na watazamaji. Nilikimbia vita kutoka Congo, katika Congo. Vita wenyewe vilileta Banyamulenge. Ndio. Sasa ulipotoka pale Congo, kwa wale ambao tulifuatilia sana
machafuko hayo ya kivita pale Kongo ni kwamba mlikatiza ziwa au leki Tanganyika kwenda katika nchi gani? Tulikatiza leki Tanganyika. Leki Tanganyika tukafika Tanzania. Kafika Tanzania. Sasa mlipofika pale Tanzania mlikwenda katika mlifikia mkoa gani? Tulifikia mkoa wa Kigoma. Fikia mkoa wa Kigoma. Ah, asante sana mzee Bitu. Na sasa nakuja hapa kwa mzee Sanga. Mzee Sanga, hebu tuambie na wewe tu kwa kifupi tu kwamba ulifika fika vipi hapa South Carolina, Colombia. Mimi kwa jina ndio naitwa Songa Kilimbani. Songa Kilimbani. Mimi nimekimbia mwaka wa 2002 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio nikakimbilia Burundi. Kakimbilia Burundi. Nilifika Bujumbura, hapo ndio nilipoishi miaka hii. Hapa South Carolina nimefika mwaka wa 2018. 2018 ndio nafika hapa. Nafika hapa Colombia, South Carolina. Hiyo safari kwa ujumla, hebu tuambie ilikuwa vipi? Ilikuwa ni safari ambayo ni nzuri, mbaya, au unawaambia nini wasikilizaji wetu wa Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News? Mimi chenye naweza zungumuza, naona kama ilikuwa safari njema. Ndio. Ajili sikupata misukosuko njiani. Nilisafiri na nikafika hapa kwa usalama wa Mungu na nikafika kama kawaida. Ulifika hapa kwa usalama wa Mungu wa kawaida na safari ilikuwa njema sana. Sasa tunapeleka mazungumzo haya kwa mzee Kabwe. Mzee Kabwe, wewe huna uhusiano na Zito Kabwe yule wa chama cha ACT Wazalendo Tanzania? Hebu jitambulishe. Yote yawezekana kwa sababu tumetoka katika ukoo moja. Na kwa kuwa yeye amekomaa hapo Tanzania. Nami nimeishi Kongo, ila na mawasiliano mengi. Ndio. Kwa hiyo ukiuliza kwa ngambo ya matatizo hayo, changamoto zifika Kongo. Ilitibidi sisi tuondoke hapo kwa ajili ya ukosefu wa usalama pale. Ndio. Sasa ulikuwa ni usalama gani ambao iliwafanya nyinyi muondoke pale Kongo na kuelekea katika kambi za ulikwenda katika kambi gani hasa? Hebu tuambie. Kwanza ilikuwa ukosefu wa usalama ya vita ya 1996. 96. Rais alikuwa nani katika Jamhuri ya Watu wa Kongo wakati huo? Alikuwa Mabutu. Mobutu Sese Seko Kuku Nguendu Wazavanga. Oh, majina mengi sana, hata siwezi kukumbuka hata jina moja, nakumbuka tu Mabutu Sese Seko. Sasa turudi kwa wewe mzee Kabwe, hebu tuambie una umri gani sasa hivi? Wakati nina umri wa miaka 92. Una miaka 92? Ndiyo. Ni umri 62. Nafikiri unasema 92. Sasa 62. Sasa katika umri wa miaka 62 umekaribia umri wa kustaafu. Hebu tuambie mategemeo yako ni nini sasa hivi, kwa sababu huko hapa Colombia, South Carolina. Hebu tueleze tu una mawazo gani kuhusiana na maisha yako baada ya kustaafu. Ndugu yangu mtangazaji, kuna changamoto nyingi sana. Kwa kuwa kwanza lugha inatupiga chini. Ndio. Cha pili, mazingira yenyewe na mazingira tuliyoishi sio mamoja. Kwa hiyo tunaomba nyinyi watangazaji ambao wanatangaza hali ya watu ambapo wanakutana nao, kwa kuweza kufikisha ujumbe zetu kwa wahusika. Ndio tumesema labda kwa umri huu tunao, ungeweza kufanyizia miradi mbalimbali ili nasi baada ya kustaafu tuweze kuishi na kuwa na mategemeo la kuishi pamoja na wengine kama watu wengine. Sawa. Sasa hapa Colombia, South Carolina, unafanya kazi yoyote ile ambayo inakuletea au kukiingizia kipato ili kuweza kujisaidia au kujikidhi na mahitaji yako mbalimbali? Kwa hiyo miaka baba yangu na maisha tuliishi nayo Afrika, utapata nguvu ya kuweza kutumika kazi hizi ngumu za Amerika.
Kwa hiyo sasa unaituna na kuelewa umri ndio umefika na sasa hivi unahitaji labda uchepuke kidogo uanze kufanya biashara. Ni biashara gani ambayo unafikiria unaweza kuifanya? Asante sana. Sasa tunakushukuru. Kuna waza kama hapa tupo kuna vitenge nguo za wanawake zinatoka Afrika au zinatoka hapa Holandi. Zinaweza kufika hapa na wanawake wetu ambao wamezoea mavazi hayo wanichukua kwa haraka sana. Ndio ndio. Vijana wetu pia wanaweza kuichukua kwa wake zao na saidia. Okay, hata sasa kwa chakula mbalimbali kutoka Afrika ambapo tumezoea tunaweza kuiposti na ituletea angalau kidogo ya kuweza kujisaidia katika maisha. Sawa, mzee Kabu amezungumzia kwamba yuko tayari kufanya biashara na biashara alizozungumzia ambazo anaweza kuzifanya ni kwa mfano kuuza nguo za vitenge kutoka Afrika ambazo zinaweza zikaletwa moja kwa moja hapa katika nchi ya Marekani, na ndio tunaelewa kwamba kuna baadhi ya program mbalimbali ambazo serikali kuu ya Marekani inayo, kwa mfano EGOA. Tunaweza tukajaribu kuangalia ni jinsi gani wanaweza tukawasaidia ili aweze kuanzisha biashara ya kuuza nguo za vitenge. Sasa hebu turudi kwa mzee Sanga hapa. Hebu mzee Sanga, hebu tuambie wewe unafikiria nini baada ya kustaafu? Kufanya biashara gani? Ndio, mimi nasikia kauli ya mzee Kabwe. Ndio. Sisi wote kwa jinsi tulivyo. Ndio ndio. Tunaweza tukashirikiana na hii mawazo ya bwana Kabwe. Ndio ndio. Juu wakati hatuna tena nguvu ya kutumika, hii mawazo ya bwana Kabwe ni nzuri sana, tena ni mazima. Sawa sawa. Tukafuata pia huko. Kwa hiyo utamuunga mkono wazo lake la kufanya biashara ya vitenge na vitu kadhaa na vyakula kutoka Afrika kwa ujumla. Sasa hebu tuende kwa mzee Bitu. Yeye tayari naweza nikasema tu sababu ya umri naye yeye ameshastaafu, ni mstaafu. Na toka amekuja hapa Marekani sidhani kama ameshawahi kufanya siwezi kusema kama ameshawahi kufanya kazi, labda amejitolea kufanya kazi hapa na pale. Unafikiria biashara gani mzee Bitu unaweza kufanya? Na mimi ninaweza kumuonga huyo ndugu Kabwe. Ninamshika mkono kwa njia hiyo ya njia ya biashara. Kama tunaweza kupata msaada fulani kutoka huko tangu hapa tulipo Amerika, hapa Amerika, na Mungu akitujalia na wakituonga mkono kwa njia ile ya biashara, inaweza kuwa vizuri zaidi. Sasa kwa kumalizia, tuna siku chache, tunafikiri kama siku mbili tatu kabla kuelekea mwaka 2021. Salamu zako kwa Wakongolizi wote na Waafrika na Wamarekani za kumalizia mwaka huu ni zipi? Maneno machache. Mimi nina shukrani zangu ni wandugu wote tuliokuwa nao tangu Afrika tumefika hapa Amerika. Salamu zangu ziwafikie wote kwa jumla na Mungu awabariki. Asante sana. Sasa narudi kwa mzee Sanga nawe. Na mzee Sanga, salamu zako kwa mwaka huu wa kumalizia mwaka 2020 kwenda 2021 kwa Wakongolizi, wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda na Waafrika wote kwa jumla na Wamarekani. Mimi kwa jumla naweza nikasema neno la kwanza kusema, naweza nikawapa salamu watoto wangu ambao nilioacha huko Kongo. Na mtoto wa kike anaitwa Solange Songa. Ndio ndio. Iko huko Bujumbura. Na mtoto anaitwa Munga Songa, iko huko sehemu za Kongo. Au wote nawasalimia kwa jina la Yesu Kristu, tuwe nao pamoja. Amina. Amina. Asante sana. Na mzee Kabwe, hebu malizia na wewe kwa ujumbe wako kwa watu wote hapa waliokuwepo Marekani, vile vile na nyumbani kule ulikoacha kule nyumbani. Ujumbe wako ni upi wa kumalizia mwaka 2020? Ni fupi zaidi ya kusema kama tumwombe Mungu arudishe amani katika nchi yetu. Akirudisha amani, naamini kila mtu ataingia katika shughuli zake za maisha. Na tena nawashukuru nyinyi zote ambaye mliniunga mkono katika sala zenu au kwa nia moja au nyingine ili niweze kufika hapa Amerika. Na nawashukuru nyinyi yote ambao mnashirika nazi kwa kututolea mawazo hayo
Lakini naomba kitu moja mbele ya kumaliza, ya kuwa tuwezi fanya hata kashirika kamoja ili mawazo ayo yaweze kutimilika. Asante sana mzee Kabwe, na kwa kumalizia tu, hii ni American Swahili News hapa Colombia, South Carolina. Sasa hivi ninavyoonyesha tu, haya ni makazi ya ndugu zetu ambao wanaishi sasa hivi hapa Colombia, South Carolina. Kama unavyoona ni kwamba ni sehemu ambayo ni salama na makazi yako salama kabisa, na hizi tu ni sehemu ambazo wanaishi na maisha. Swahili Online, nishukuru sana kwa siku ya leo kututembelea. Nishukuru sana kututembelea kwa siku ya leo. Mimi na kwa majina naitwa Alomwene Mfaume. Mimi ni mkazi wa hapa Colombia, South Carolina. Mfaume, karibu sana Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Wewe kwa kifupi ni kiongozi wa jumuiya ya kina nani hapa Colombia, South Carolina? Mimi ni kiongozi wa jumuiya ya Waafrika hapa Colombia, South Carolina. Tunatumika, uongozi wetu unatumika ku kwa Waafrika ambao wametoka Central na Mashariki mwa Afrika. Sawa sawa. Sasa wewe ni katibu wa wanajumuiya wa Congo ambao wanaishi hapa Colombia, South Carolina. Na tupe historia tufupi, safari yako ya kutoka Democratic Congo, ulifika vipi hapa? Hebu tupe tu kwa kifupi tu historia yake, ilianzia wapi na mpaka kufikia hapa Colombia, South Carolina. Nama shortly mpaka kufikia hapa South Carolina, na naweza nikasema kwamba kule tumetokea, mimi ni mzaliwa wa Congo. Mimi nimezaliwa Congo, tumekimbia vita pale Congo, tukawa tumefikia Tanzania, mkoa wa Kigoma pale ndio tumefikia pale 96. Kwa hiyo ulitokea Congo, DRC Congo. Mm-hmm. Na mkakatiza ziwa Victoria, Tanganyika. Samahani tena, nimekosea, ziwa Tanganyika. Mlikatiza vipi ziwa Tanganyika pale mpaka ufikie ukatiza ziwa Tanganyika? Watu wanavuka kupitia boti, kutumia boti, tukafika Tanzania, Kigoma, mkoa wa Kigoma. Sasa kabla ya mazungumzo haya, uligusia tu kwamba ulikuwa na miaka mingapi? Ulikuwa na miaka mitatu? Hebu waambie wasikilizaji wetu. Amini, mpaka kufikia Tanzania hapo nafikiri nilikuwa na miaka mitatu. Tumefanya kambini huko, tumefanya miaka 20. Kwa hiyo umeishi kambi gani pale Tanzania, Kigoma? Umeishi kambi ya Nyarugusu. Na pale Kigoma tuseme kulikuwa na kambi mbili za wakimbizi kutoka Congo. Kuna kambi ilikuwa inaitwa Lugufu na kuna kambi ilikuwa inaitwa Nyarugusu. Sasa tuambie mazingira ya kielimu pale Nyarugusu ulipokulia zaidi ya miaka 20. Ulipata nafasi ya kwenda shule? Pale mazingira ya kielimu, ndio. Nasema unajua elimu ni elimu. Na mtu anapoenda shule si sawasawa na mtu ambaye asioenda shule. Ndio. Hao ni watu wawili tofauti. Kielimu, mazingira ya elimu naweza nikasema si sawa zaidi sana kadiri unaweza kulinganisha na sehemu nyingine ambazo watu kama vile wako kwenye nchi yao wanasoma kwa uhuru. Lakini pale elimu ni rafu pale, lakini si tumejaliwa kusoma, tumefanyikisha kusoma tukahitimu darasa la saba, hilo wanaita Tanzania darasa la saba, lakini kwetu kwa program za Congo tunaita darasa la sita, hiyo ndo wanaita hapa Marekani high school diploma. Ndio. Sasa unaweza kabla tujaenda katika sehemu nyingine ya mazungumzo haya, unaweza kuambia nini wasikilizaji wetu wa vipindi vyetu vya American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV kuhusiana na hali halisi ilivyokuwa pale katika kambi ya Nyarugusu? Kwa kifupi naweza nikawaambia pale hali halisi ya kambeni Nyarugusu si salama. Si salama kimazingira ya elimu, kimazingira ya watu wanavyoishi pale, ajira hakuna hata, yani tuseme 85% kambini wengi ni wasomi ambao wamehitimu shule, lakini hakuna kazi.
Sasa unawaambia nini wahusika katika masuala ya kiserikali wafanye nini ili waweze kuwasaidia wananchi wa pale kambini Nyarugusu, kwa sababu wewe mwenyewe binafsi umeishi zaidi ya miaka 20 na umeacha ndugu zako, rafiki na jamaa katika kambini hapo Nyarugusu? Kwa ujumbe mfupi tu kwa serikali, wangewafungulia wakimbizi, ndio wawatie uhuru wa kufanya kazi na wananchi wa Tanzania. Kwa maana tukikumbuka kwenye miaka ya nyuma, tukikumbuka kwenye miaka ya nyuma hapo, wakimbizi ambao walikuwa wanaishi pale kambini wakiwa wanafanya kazi na wananchi wa Tanzania ambao wako kwenye vijiji jirani, walikuwa wanapata nafuu, angalau ule unafuu. Ndiyo. Kambi ya Tanzania sasa hivi ni tofauti na kambi zingine zote ambazo ziko Afrika. Unaweza ukaenda Msumbiji, wananchi wako uhuru lakini wanatambulikana kama wako wakimbizi. Unaweza ukaenda Kenya, ni wakimbizi lakini wanaenda mjini, wanafanya shughuli tofauti na wananchi. Lakini ukifika kambini Nyarugusu sio hivyo. Yaani mkimbizi ni yule amekatwa mikono na miguu, afu istoshe yale mahitaji binafsi ya kibinadamu hawayapati. Ndiyo. Sasa tupeleke mazungumzo yetu katika sehemu ya pili. Umetoka katika kambi ya Nyarugusu na ukaweza kufanikiwa kuja hapa Colombia, South Carolina, Marekani, katika taifa kubwa sana hapa Marekani. Na mazungumzo haya tunayafanyia katika nyumba yako ambayo umeinunua si muda mrefu sana, haijapita hata zaidi ya mwaka mmoja. Hebu tuambie kwa kifupi tu kwamba sasa hivi uko wapi na unafanya nini hapa Colombia, South Carolina? Amen. Sasa hivi mimi niko Colombia, South Carolina, United States. So mimi ni mkazi wa hapa niko maeneo yangu. Yaani tuseme niko kwenye makazi yangu. Ndiyo. Na mimi ni mfanyakazi, nafanya kazi kama kawaida kama wafanyakazi wengine. Na najishughulisha tu na mambo tofauti tu ya kielimu. Ndiyo. Na mambo tofauti ya kielimu. Hongera sana kwa kuweza kujipatia, niseme tu, makazi yako. Umenunua nyumba hapa sasa hivi na ukilinganisha zaidi ya miaka ni kama tu miaka si zaidi ya mitatu toka ufike hapa Marekani. Nisaishe kama niko sahihi. Amen, ni miaka minne na minne sasa hivi nafika. Sawa. Hongera sana. Na la mwisho, hebu tuambie katika sikukuu hii ya Christmas, kuna kitu gani unaweza kuwaambia wasikilizaji wetu wa Swahili Vila Online TV pamoja na American Swahili News? Amen, kwa kuambia tumepata jambo la furaha sana kukutana na kina mama fulani na kundi la kina mama fulani. Ni kundi linaitwa AKA, ndio. Kundi la AKA limepata kujiunga na wanajumuiya wa Afrika ambao wako hapa Colombia. Na tumewashukuru sana, hilo kundi limepata kutusaidia $1,000 kwa kukizi mahitaji madogo madogo ambayo tungeng'ang'ana nao peke yetu sisi kama vile wanajumuiya, lakini wao wametolea hiyo $1,000, tukawa tumenunua vitu kama jumuiya, tukawa tumegawa hivyo vitu jana. Watu wameshukuru, wamesema asante sana. Ni vitu gani hivyo ambavyo wakina mama wa AKA Sorority Incorporated hapa Colombia, South Carolina, wamewapatieni? Wameweza kutupatia vitu kama vile chakula. Ndio. Wameweza kutupatia vitu kama vile sanitizer. Ndio. Shampoo. Ndio. Body wash. Ndio. Wameweza kutupa kama vile vitu kama vile teeth brush. Ndio. Miswaki. Yeah. Ndio. Vitu kama hivyo tu na vinginevyo ambavyo siwezi nikatajataja, ni vingi. Ni vitu vingi sana. Yeah. Kwa hiyo asante sana Mfaume, huyu ni katibu wa jumuiya ya wa Kongo waliotoka DRC Congo, na ambao sasa hivi ni wakazi wa kudumu hapa katika jimbo la Colombia, South Carolina. Mimi ni Dr. Patrick Nigula wa Swahili Vila Online TV pamoja na American Swahili News kutoka katika studio zetu za hapa Colombia, South Carolina. Asante sana. Asante sana Mfaume. Sasa kwa kuangalia tu hapa ni kwamba utaona hii ni seme tu ni kwamba ni nyumba ambayo ndugu yetu kutoka DRC ya Congo Mfaume ndio hapa sasa hivi ndio makazi yake. Ni kama unavyoona tunavyoonyesheni hivi ni kwamba ni moja nyumba ya vyumba
niseme tu ni kama vyumba vinne, niliongea naye kwa kifupi na akanitaarifu kwamba ameweza kununua nyumba ya vyumba vinne yuko hapa na mama yake mzazi pamoja na ndugu zake. Asanteni sana kwa kutufuatilia, hii ni Swahili Vila Online TV tena na American Swahili News. Asanteni sana. Karibu katika kipindi chetu cha American Swahili News pamoja na Swahili Vila Online TV. Asante sana. Jitambulishe, umetoka wapi na wewe ni mkazi ulizaliwa wapi kwanza? Mimi nimetoka Tanzania. Ndio. Nimezaliwa Tanzania mwaka 81. Mwaka 81 umezaliwa Tanzania. Na wazazi wako wanatoka wapi? Wazazi wangu walikuwa wanaishi Tanzania, walikuwa Tanzania wenye asili ya Kongo. Baada ya maisha kuwa magumu wakaamua kurudi Kongo waende kutafuta pato. Na huko ndo walipo toka Tanzania tukaanza kuishi Kongo kama wakongomani. Okay. Kwa sasa wazazi wako walihamia Tanzania, walihamia sehemu gani Tanzania? Walienda kwa yani baada ya mimi nilizaliwa 83 mwezi Januari tarehe 15. Ndio. 87 wakahamia Jamhuri ya Watu wa Zaire. DRC, ambao sasa hivi inajulikana kama ni DRC. Sasa ulizaliwa sehemu gani pale Tanzania? Kigoma. Ulizaliwa Kigoma. Uliishi katika kambi gani Kigoma pale? Kambi ya Nyarugusu. Nyarugusu, asante sana. Kwa sasa wazazi wako walitoka DRC Congo wakaja Nyarugusu pale. Pale Nyarugusu wewe uliishi miaka mingapi pale katika kambi za wakimbizi Nyarugusu? Nyarugusu nimeishi miaka 20. Miaka 20. Na unataka kutuambia kwamba uliishi miaka 20 katika kambi ya Nyarugusu na sasa hivi uko katika taifa kubwa sana hapa Marekani. Ulifika vipi hapa Marekani? Ilikuwa fursa, Anthony Terese alifika Nyarugusu akawaambia Umoja wa Mataifa watu wawasaidie wakimbizi ambao wamehangaika sana katika masuala ya vita. Ndio, ndio. Sasa ndio nchi ambazo zinaendelea atakuja kuzishawishi ili zichukue hiyo fursa, ichukue wakimbizi. Sawa sawa. Vizuri sana. Sasa uko hapa Colombia na uko kwa muda gani toka utoke katika kambi ya Nyarugusu pale Kigoma Tanzania? Colombia na miaka 4.5 sasa. Una miaka 4.5. Maisha kwa ujumla unayonaje hapa Colombia? Colombia maisha kwa ujumla yako mazuri, inategemeana na maisha ni kazi. Ni kazi, maisha ni kazi, maisha ni mazuri hapa Colombia. Kwa sasa hivi umefika hapa Colombia si zaidi ya miaka 4, unafanya kazi. Kuna kazi za hapa na pale, naona una familia yako sasa hivi umekaa katika nyumba ambayo tutaionyesha baada ya kipindi hiki kumaliza mazungumzo kati ya Swahili Vila Online TV pamoja na American Swahili News. Ni kwamba maisha unayaonaje hapa Colombia, South Carolina? Maisha hapa South Carolina ni mazuri, sio mabaya. Mimi nina nguvu zangu. Ndio, ndio. Nina nguvu zangu, ninatumika, maisha ni mazuri. Ndio, maisha ni mazuri. Naona una mtoto ndo amekuja hapa, mtoto wako. Na miaka mingapi mtoto wako? Mtoto ana miaka miwili, na miaka karibuni mitatu sasa, miaka miwili na nusu. Na miaka akieneza tarehe 25, anaeneza miaka mitatu. Anaeneza miaka mitatu. Sawa, sawa. Sasa, naona una umenunua nyumba sasa hivi. Una miaka mingapi toka ununue nyumba hapa? Sasa hivi tangu ninunue nyumba nataka kueneza mwaka sasa, sababu nyumba nimeikabidhiwa mwezi wa pili mwaka jana 2020. Ndio, ndio, nyumba umenunua mwaka jana. Haya, sasa unaweza kutuambia vipi tofauti ya maisha kule Nyarugusu na hapa Colombia sasa hivi? Nyarugusu tofauti wa kule nchi, ukiwa mkimbizi kama Tanzania hawaruhusu kwanza mkimbizi kutoka nje ya kambi. Mkimbizi nyinyi mlivyokuwa pale miaka 20 mlikuwa mruhusiwi kutoka nje ya kambi? Yaani kutoka nje ya kambi mpaka uwe na kibali. Sasa bila kibali utafungwa miezi 6. Miezi 6. Unawaambia nini wahusika kuhusiana na
na tena kuwaweka katika mazingira ambayo ya wakimbizi kutokuweza kutoka kambini na kwenda labda kufanya shughuli mbalimbali ili kujipatia kipato chao. Unawaambia nini wafanye nini ili kurekebisha baadhi ya hizo taratibu na kanuni na sheria? Hizo sheria kwanza wa Tanzania wanaona mkimbizi ni jambazi. Kivipi tena mkimbizi ni jambazi? Yaani mkimbizi hawezi kuwaambia chochote wala hawezi kuleta kitu chochote kile cha maendeleo. Sawa sawa. Kwa hiyo tutafikisha ujumbe huu kwamba labda wajaribu kurekebisha baadhi ya sheria ambazo zitawaruhusu wakimbizi wanaotoka upande labda wa DRC, Congo, Burundi au Rwanda na sehemu zingine zozote katika kambi za Nyarugusu ili kuweza kupata niseme tu ni kuseme kupata vibali vya kufanya kazi ili kujitengenezea kipato na kuendeleza maisha yao. Sasa kwa kumalizia tu, ebu tuambie unaonaje hali ya niseme tu mwenendo wako katika siku labda za baadaye, unaweza kufikia wapi hapo ulipo Marekani? Marekani kwa kweli ni kumwomba Mungu akupe nguvu. Akikupa nguvu, chochote kile ambacho unachotaka utaweza. Je, na kule Nyarugusu unawafikishia ujumbe gani kuhusiana na mwendeleo wa maisha yako hapa katika taifa kubwa la hapa Marekani? Maisha yangu sasa hivi si mabaya sana kama nilivyokuwa zamani. Ndio ndio. Maisha yangu ikiwa nina nguvu nitapata kazi kulingana na nguvu zangu. Huyu ni Saidi Misembo ambaye katika zaidi ya miaka niseme tu 20 iliyopita alikuwa akiishi katika kambi za Nyarugusu pale katika mkoa wa Kigoma Tanzania, na sasa hivi yupo hapa Columbia South Carolina. Na nimemtembelea, mimi ni Patrick Nigula, nimemtembelea katika makazi yake mapya hapa katika Columbia Northeast, na ameweza kujinunulia nyumba na si muda mrefu sana toka aanze kuishi hapa Marekani na kupata kazi. Na hii inaonyesha tu ya kwamba amepiga hatua kubwa sana za maendeleo katika maisha yake. Hii ni nyumba yake unaoiona hapa, na tunaionyesha tu hapa taratibu kabisa, na vile vile ameweza kujipatia usafiri kama unavyoona hapo nje ya garaji yake. Ni Saidi Misembo, kama nilivyozungumza katika mahojiano yetu, ni kwamba miaka iliyopita zaidi ya 20 alikuwa katika kambi ya Nyarugusu, na sasa hivi anaishi na majirani zake katika niseme tu amani na utulivu hapa Columbia South Carolina Northeast. Huyu ni yule tu Patrick Nigula wa Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Kwa hiyo tunaombeni msubscribe na mshare na vile vile mlike katika channel yetu ya YouTube channel ambayo inawaleteni taarifa hizi muhimu kabisa za kimaendeleo ya watu. Sasa hivi Saidi Misembo ana uhuru wake wa kutafuta kazi, ana haki zake, na anapata maendeleo yake kibinafsi pamoja na familia yake na mke wake hapa Columbia South Carolina. Didi na Dixon. Didi na Dixon wana taarifa nzuri sana ya kuongea na kufanya mahojiano na Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News hapa katika mji wa Columbia. Nimewatembelea katika makazi yao hapa. Kwanza nitaanza kuongea na Didi. Didi, ebu tutambulishe safari yako ya kutoka DRC Congo mpaka kufika hapa Columbia South Carolina. Asante sana. Kwa majina naitwa Didi Bulongo. Kama ulivyotangulia kusema ndugu mtangazaji, nilitoka Congo mwaka 1997 nikaingia nchini Tanzania kupitia Lake Tanganyika pale Kigoma. Wakatupeleka moja kwa moja katika kambi moja inaitwa Nyarugusu Tanzania, ambayo iko mkoani Kigoma pale. Tuliishi hapo takriban miaka 19 kama wakimbizi wa Kikongomani waishio nchini Tanzania. Sasa Didi, umesema umeishi zaidi ya miaka 19 katika kambi ya Nyarugusu hapo Kigoma Tanzania, na mlitokea DRC Congo na mkakatiza katika Lake Tanganyika. Mlikatiza vipi katika Lake Tanganyika? Katika ziwa hilo la Lake Tanganyika tulitumia vyombo au mitumbwi ambazo zinaitwa boats. Wengine walikuja kwa kusoza. Mm-hmm. Na wengine walitumia boti zile ambazo zinatumia machine. Mm-hmm. Ndio zilitufikisha Kigoma pale. Sawa sawa. Sasa Didi hapa jirani yake hapo amekaa na kaka yake anaitwa Dixon. Dixon, hebu na wewe una historia tofauti na
historia ya Didi kutoka DRC Congo kukatiza ziwa Tanga, ziwa Tanganyika kuingia kambi ya Nyarugusu? Hebu tuambie kidogo na historia yako. Nafikiri historia yetu sio tofauti. Ndio, ndio. Yetu ni moja tu. Ndio. Na tulitoka sehemu moja, na tukapanda boti moja, na tukafika hapo hapo Kibirizi, Tanzania, siku moja. Ndio. Kwa hiyo naona historia yetu haipo mbali sana. Sasa Dickson, ni kitu gani ambacho kiliwatoa DRC Congo na kuwaleta pale katika kambi ya Nyarugusu, Kigoma, Tanzania? Ndio, ndio ndugu mtangazaji. Kilichotoa Congo ni vita. Tulikimbia vita mwaka 1996. Ndio. Ndio kitu kikubwa kilichotoa Congo. Ndio, ndio. Katuma twende Tanzania. Hakuna kingine chochote na hicho. Sasa turudi kwa Didi. Ebu tueleze kwa kifupi tu historia ya maisha pale kambini Nyarugusu kuhusiana na katika mambo ya elimu. Ndio, maisha kambini Nyarugusu kuhusiana na elimu. Pale kwanza tulikuwa tunasoma program zimoja ambazo zinaitwa kuna lugha ya French. Kwa hiyo masomo yetu yote tulikuwa tunaletewa program kutoka nchini Congo. Ambao tulikuwa tunasoma primary, kwanza darasa la kwanza hadi la sita. Ukimaliza la sita unaingia darasa la kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Ukiwa na uwezo unaweza kaenda chuo pia. Walikuwa wanaruhusu unaweza kaenda chuo popote pale. Kwa hiyo elimu pale tulipata elimu nzuri pia, japokuwa maisha ya elimu ilikuwa sio nzuri hivyo. Sasa umezungumzia masuala ya elimu na uliweza kusoma kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Ndio, kambini pale nilianza shule ya msingi mpaka sekondari nikapata diploma. Ndio, ndio. Sasa ulisomea nini pale kambini? Hiyo diploma yako ilikuwa ni ya maeneo gani kitaaluma? Kitaaluma nilisomea ualimu. Ualimu. Ambao kwa Kifaransa wanaita pedagogie générale. Oh my god. Kwa hiyo unazungumza Kifaransa vile vile? Nazungumza Kifaransa vizuri sana. Asante sana. Sasa hebu ngoja nirudi kwa kaka yako hapa, ni Dickson. Dickson, hebu tuambie hali ya kimazingira. Sasa mimi nataka uzungumzie mazingira yenyewe, yale maisha yalikuwa vipi pale kambini katika makazi. Kusema kweli ndugu mtangazaji, maisha ya pale kambini yalikuwa si rafiki zaidi. Yalikuwa si rafiki zaidi kufuatana na hali tuliyokuwa tunaishi nayo mle kambini. Tulikuwa tuna hali ya kupewa chakula kama tunaita kupokea. Ndio, ndio. Tulikuwa tunaita jina kupokea. Tulikuwa tunapewa chakula cha kupewa tu. Kwa hiyo changamoto ilikuwa nyingi sana kuhusu mambo ya kuishi. Tulikuwa hatuna nani sana ya kupewa watu kutoka nje. Tulikuwa kuna huo uhuru sana. Ndio, ndio. Kwa sasa katika muda wote ya zaidi ya miaka 19 mlioishi pale, unaweza kukumbuka Dickson ulifika pale ukiwa na umri wa miaka mingapi? I say nilifika pale Nyarugusu kama na miaka 16 hivi. 16. Yeah. Ndio, ndio. 16 na kufanya miaka 19. Yawezekana tumefanya miaka mingi sana pale. Ndio, ndio. Na mlikuwa mnajishughulisha zaidi katika upande wa michezo? Mlikuwa mnacheza mpira wa miguu pale? Yaani katika kucheza mpira wa miguu, mimi na huyu jamaa tumecheza mpira mzuri sana, mwingi sana. Ndio, ndio. Miaka mingi sana. Sema tu hali tuliyokuwa nayo mle kambini, vipaji vilikuwa vingi sana, lakini hapakuwa uwezo zaidi sana kupelekwa sehemu nyingine, ila tulicheza mpira mzuri tu. Sasa hebu ngoja nirudi kwa Didi hapa kidogo. Naona Didi naye yuko pale amevaa kofia yake ya baridi, kwa sababu kuna baridi sana na tuko nje hapa. Hebu sasa tunarudi, tunabadilisha mazungumzo, tunakuja katika sehemu ya maisha hapa Marekani. Didi, hebu niambie maisha hapa Marekani unayaonaje kulinganisha na maisha pale katika kambi ya Nyarugusu? Kusema ukweli, maisha ya Marekani na kulinganisha na nyumbani hapa, kuna maisha angalau uafueni tunaweza kusema, kutegemea kutumika kazi. Ndio, ndio. Huko nyumbani tulikotoka tulikuwa hatuna kazi ya kujipatia kipato, lakini Marekani kazi zipo za kujipatia kipato. Ndio maana watu vijana wakubwa wanaendeleza maisha, kwa sababu wana kazi ambayo ya kudumu na ya uhakika. Kazi ya kudumu na ya uhakika, Dickson. Sasa narudi kwa Dickson. Dickson, hebu tuambie kazi ya kudumu na ya uhakika imekufikisha wapi? Kwa sababu hapa tunafanya mazungumzo katika makazi yenu. Hebu tuambie tu kidogo hizi kazi ya kudumu na uhakika unazionaje hapa Marekani? Kazi ya kudumu na uhakika,
ameiona kama imetupa mwanya mzuri sana. Ndio. Maana naweza nikasema katika kazi ya kazi nzuri na uhakika nilichofaidika nimenunua nyumba yangu hii hapa. Kwa hiyo sijui kama ningenunuaga nyumba lini. Ndio ndio. Katika maisha niliyotoka huko. Lakini kufuatana na kazi nzuri na uhakika tulionayo imesababisha nikanunua nyumba hii. Na kama mnavyoona Dickson anavyosema kazi ya uhakika na kupatikanaji wa kazi hapa ameweza kununua nyumba, na mazungumzo haya tunafanya katika nyumba yao hii hapa ambayo iko sasa hivi na ina uwanja mkubwa na iko karibu na barabara kubwa hapa. Kama mnavyosikia magari yanapita kwa mbali, ni barabara inaitwa I-20 ambayo inatoka kutoka Atlanta na inaendelea kukutana na I-95 ambayo inakwenda moja kwa moja katika jiji la Washington DC. Sasa kwa kumalizia tu, unaweza kuambia nini wasikilizaji wetu wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV kuhusiana na hali ya maisha hapa Columbia, South Carolina? Didi. Asante, mimi naweza nikawaambia watazamaji wa Swahili Villa Online TV kwamba wote ambao tumepata fursa ya kuja hapa Marekani tujitume kwa bidii ili tuangalie, hii ni fursa tumepata katika maisha, tuangalie mambo mengi ambayo hatungeweza kufanya nyumbani, tutafute hiyo fursa ya kufanya mambo mazuri nyumbani, mambo mazuri hapa. Yeyote yule ambaye atabarikiwa kipato kikubwa zaidi afanye mambo mazuri hapa na nyumbani pia. Sasa na Dickson, unaweza kwa kumalizia na wewe kwa kuongezea tu walipoishia Didi, ni kitu gani ambacho naambia wasikilizaji wetu wa Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News ambao wamekutembelea hapa nyumbani kwako Columbia, South Carolina? Ndio, mimi kitu ambacho naweza nikawaambia, hii fursa tuliyopata, kuna watu wengi wanaitafuta wameikosa, wenye hela zao huko Afrika wamekosa fursa kama hizi, lakini huu ni Mungu ametusaidia tukaja hapa, ni kama tumekuja kwa bure tu. Kwa hiyo naweza nikawaambia kwamba sisi tuliokuja huku tusichezee hii fursa, tuifanye vizuri, tuendeleze mambo kule nyumbani kwetu tulikotoka. Kwa ndo kitu muhimu naweza nikaongea hicho. Asante sana Dickson pamoja na Didi. Hawa ni wakazi wa hapa Columbia, South Carolina. Sasa hivi wamekuwa na safari ndefu sana, na hii ni moja tu ya sehemu ya tatu ya mazungumzo yetu ambayo tumeanza kuwaleteni vipindi mbalimbali vinahusiana na ndugu zetu kutoka katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambao waliishi hapa waliishi Tanzania katika kambi ya Nyarugusu na sasa hivi wako hapa Columbia, South Carolina. Asanteni sana, na kama tunavyoona tu ni kwamba hii ndio nyumba ambayo alizungumzia, na huu ni ukweli wa halisia ya jinsi ambavyo kazi za uhakika na hivyo tu ni kama unavyoona pale. Hii ni nyumbani kwake, ni sehemu yake, na vile vile kuna ndugu jamaa na marafiki ambao tulikuwa nao hapa katika mazungumzo haya hapa, na vile vile namuona Mawazo pale yuko ametulia taratibu kabisa katika kiti chake. Asanteni sana. Ndio. Ya Mungu Kitungano, tumekutembelea nyumbani kwako hapa Columbia, South Carolina, karibu na mall ambayo ilikuwa inaitwa Dutch Square Mall. Hebu tuambie, safari yako ya kuja hapa Marekani ilianza mwaka gani? Safari ya kuja hapa Marekani ilianza mwaka 2015. Mwaka 2015, miaka kama 4 iliyopita. Hiyo tu ni safari, niseme ilianzia pale Nyarugusu, Kigoma, Tanzania. Ndiyo. Sasa kabla ya safari ya pale Kigoma, Nyarugusu, kuja hapa Columbia, South Carolina, Marekani, safari ilianzia wapi? Katika nchi gani kukatiza ziwa la Tanganyika? Nafikiri safari ilianzia Kongo pale. Kongo? Ndiyo. Na mlitoka Kongo mwaka gani, kama unakumbuka? Na kumbuka ilikuwa ni mwaka 1996. Mwaka 1996 umetoka Kongo, ambayo sasa hivi ni DRC, na mkakatiza lile ziwa la Tanganyika pale Kigoma, kuelekea Kigoma pale Nyarugusu. Kwa hiyo Nyarugusu mlikaa miaka mingapi pale kambini? Nyarugusu pale tulikaa miaka 20 kabla sijaja huko. Wow, miaka 20 kabla mjaja huku. Hebu tuambie hali ya kimazingira, kimaisha pale katika kambi ya Nyarugusu, Kigoma pale, Tanzania.
Nikisema hali na maisha ya pale yalikuwa sio mepesi sana. Ndiyo, yalikuwa sio mepesi. Una maana gani unavyosema maisha yalikuwa si mepesi pale kambini Nyarugusu? Ya, nikimaanisha kwamba pale Nyarugusu nafikiri yoyote yule ambaye aliishi pale anapaelewa. Kwa mfano kila kitu, kisema chakula nini kilikuwa cha kupewa na shirika la UNHCR. Hebu ngoja kidogo hapo. Chakula kilikuwa cha kupewa na NCR. Ina maana hilo ni shirika la wakimbizi ambalo lilikuwa linahakikisha kwamba nyinyi mnapewa chakula. Ndio. Ndio, vizuri sana. Sasa hebu tuambie hali ya kiafya pale Nyarugusu ilikuwa vipi? Kwa mfano ukiugua labda ugonjwa wa malaria au ugonjwa wa korela, hali ya kiafya iko vipi pale kambini? Hali nikisema sio nzuri sana, lakini nafikiri watu walikuwa wakiumwa na wakitibiwa, sababu kulikuwa pia na dispensary pale. Ndio, ndio. Ya, ukiumwa unaenda hospitalini unapewa dose. Ndio. Ya hivyo, na Mungu anasaidia unapona. Unapona. Ya. Ndio, ndio. Sasa mkatoka pale Nyarugusu, unasema mliondoka mwaka 2015 mkaelekea katika taifa kubwa sana hapa Marekani na kufikia hapa Columbia, South Carolina. Hebu tuambie tu katika siku zako za mwanzo ulipofika hapa Columbia, South Carolina, ukilinganisha na Tanzania katika kambi za Nyarugusu pale Kigoma. Naweza nikasema hali ilikuwa ngumu kidogo, sababu nilikuwa sijazoea mji. Ndio. Ya, na nikisema kwa sasa hivi hali sio mbaya zaidi, sababu nimeshazoea mahali. Ya, kila kitu naona kiko rahisi sana kwa mimi kufanya mpaka saa hizi unavyoniona. Nafikiri wewe mwenyewe umeona na unajibu mwenyewe. Ndio, ndio. Yeah. Mwenyewe nimeona na nimeshuhudia maisha yako hapa na familia yako, watoto, mama, pamoja na mama mzazi ambaye yuko hapa, uko naye hapa. Hebu tuambie tofauti ya maisha ya Afrika na maisha ya hapa Columbia, South Carolina. Unaweza kawaambia nini wasikilizaji wetu wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV? Yeah, mimi naweza nikaambia ndugu zangu kwamba maisha yako tofauti sana, sababu tukisema Afrika na hapa Marekani, nafikiri kila mtu ataelewa tu tofauti huko. Na maisha ya hapa ni mazuri sana, sababu mtu unapata kile unachokitaka kwa urahisi, tofauti na nyumbani kule kwetu Afrika nilikotoka. Nafikiri hilo ni swala ambalo kila mtu anajua na ndio. Maisha hapa ni rahisi, mazuri. Na unaposema maisha hapa ni mazuri, ina maana kwamba una kazi sasa hivi, si ndio? Ya, ndio. Umeajiriwa? Nimeajiriwa, ndio. Ndio, ndio. Na naona hapa tumekutembelea nyumbani kwako, sasa hivi unaishi katika makazi yako, si ndio? Ndio. Na una muda gani hivi, kwa kifupi tu tuambie wasikilizaji wetu, hii nyumba umeinunua mwaka gani? Hii nyumba nimeinunua mwaka jana. Umeinunua nyumba mwaka jana? Mm-hmm. Ina vyumba vingapi? Hii nyumba ina vyumba vinne. Hebu tuambie, kama ungekuwa niseme tu pale Kigoma, Nyarugusu au Tanzania au katika nchi ya Afrika, ulikuwa na ndoto kweli ya kuwa na nyumba kama hii? Ya, nilikuwa nayo, lakini uwezo ndio nilikuwa sina, nilikuwa nabangaiza, lakini Mwenyezi Mungu akasaidia mpaka hivi nimekuja kuipata huko Marekani. Kwa hiyo sasa unaweza kusema kwamba Marekani inafungua fursa kwa kila mtu na haibagui matabaka au tajiri au maskini, si ndio? Of course. Sawa sawa. Kwa hiyo basi asante sana kwa kuongea na Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Sisi ni wale wale tu. Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News kutoka katika studio zetu za Columbia hapa pamoja na kule Washington DC, ambapo Abdul Shatir atatutengenezea vipindi hivi. Asante sana kwa kutufuatilia na kutusikiliza. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike video zetu. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Hapa sasa, kama unavyoona nyuma, hapa ni nyuma ya nyumba ya Mungu Kitongani, ambaye tumefanya mahojiano na American Swahili News hapa Columbia, South Carolina. Ni nyuma inaonekana kuna eneo kubwa tu nyuma na vibanda viwili vya kuhifadhia vifaa vya usafi nje ya
ya nyumba yake. Kama unavyoona bustani ni nzuri kabisa, na tunavyoonyesha huko ni nyuma ya nyumba yake hii, ambayo kama alivyoongea ni kwamba ameinunua si muda mrefu sana, mwaka jana, na ameishi hapa Marekani tu katika kipindi cha miaka 4 sasa hivi toka atokee katika kambi ya Nyarugusu nchini Tanzania katika mkoa wa Kigoma. Kwa kuangalia tu hii ni eneo la nyuma ya nyumba yake, na nyumba ndio hiyo kama unavyoiona. Tutaonyesha tu katika maeneo ya juu hapo. Kama unavyotazama sasa, hii hapa ni mbele ya nyumba ya Mungu Kitongani, ambaye tumefanya mahojiano naye katika siku hii ya leo. Kwa kuangalia upande wa pili pale kwa mbali kidogo, vile vile ni nyumba ambayo ni nyumba mali ya alikuwa mkimbizi vile vile kutoka katika nchi ya Sudani ya Kusini. Naye vile vile ni mama, ana nyumba yake vile vile, naye ni majirani ya wa Afrika ambao wanaishi kama majirani, lakini katika miaka ya nyuma walikuwa katika hali ambazo hazitabiriki, kama unavyoona katika machafuko katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo ni kutoka Zaire, Congo, DRC, na kutoka South Sudan. Kwa hiyo yeye ni jirani yake pale. Kwa hiyo haya ni maendeleo tu mazuri kabisa, tunaweza kusema, katika hapa katika jimbo la Colombia, katika jimbo la South Carolina, katika mji wa Colombia. Anawaleteni taarifa hizi ni Dr. Patrick Ngula wa American Swahili News.